Mimi ndiye mwenye wale mbuzi ambao waliibiwa usiku. Wezi waliweza kuingia kwa boma. Hii boma iko na geti nyingi. Wakafunja mamilango, wakaingia mwendo wa saa tano hapo saa sita, na wakaweza kufunja tena mpaka boma la mbuzi, na wakatoweka na mbuzi karibu 240, na hatujapata chochote. Tumejaribu kufuatilia, tukakuta ya kwamba wameshafikisha mahali walikuwa wanapeleka, na mahali wamefikisha inajulikana, kijiji pia inajulikana ni gani. Na hao wezi wamekuwa wakisumbua watu sana katika eneo hili. Tumekuwa tukililia serikali, hatujaona mkono yao ikuja ikutusaidia. Dogo ambao wananyonya, hata wezi wakaenda kula nyasi pale nje, walibaki wengi. Na kile nimefanya asubuhi, nilipeana wengine kuwapea majirani wangu wale ambao bado wako na mbuzi, wanisaidie kunyonyesha, ndio asili tuone kama nitaweza bahatisha wafaulu kusurvive. Angalau hawa wachache nimebaki nao, bado natafuta watu wa kuwapea kwa waisi ya mfuku, ama wale watu ambao wanachukua mali ya watu kiolela. Bado tunaona hiyo, hata jana tu ndio uliongea hiyo maneno. Kwa siku moja ambayo hajapita, tukaona boma mbili mbuzi imeenda, na hata mtu mwingine amepigwa risasi, na saa hii anaendelea kwa huko kwa hospitali Marala, ako referral huko. Hata hapa jana watu walikuwa wamesuiliwa kwa ndani ya manyumba, hakuna mtu angetoka nje. Kama mtu angetoka, watu wangeuawa hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali, ile hatua ambayo imesema tutachukua kwa wale watu ambao wanasumbua watu ama wale wanaiba mali ya wengine. Sasa bado hiyo kitu inaendelea, na hata wakubwa wameongea na serikali imeongea. Sasa tutaona hiyo action kama itashughuliwa ama itakuwa tu maneno tu ya kuongea kwa mdomo na no action. Tuko na uchungu sana watu ambaye wanakaa tu na kukuja kusumbua watu. Unajua kama hakuna usalama, hakuna kitu ambaye yote unaweza fanya, usomeshi mtoto, ufanye maendeleo yoyote, na hata kufuka pia inakuwa shida, kwa sababu kufuka mali yako nakuja kuchukuliwa. Na tuko na serikali hapa ambaye anatakikana kulinda watu, maisha ya watu, na kulinda mali yao pia. Kwa hivyo tunaomba nyinyi wale ambayo wanahusika waangalie hiyo maneno, na waangalie wale wahalifu. Hatuseme ambaye watu yote ni mbaya, hivyo wale watu ambaye anatatisa watu hapa amani yao na kuchukuliwa mali yao. Na pia nasikia sijui kwa watu ambao wamepita hata serikali, hadi ya kwamba iko mahali wanyama kiingia, na iko watu tumeajiri tunalipa ochoro wafanye hiyo kazi. Ni idadi ya zaidi ya mbuzi 200. Kwa hivyo hiyo mbuzi ilikuwa mali nyingi sana. Manyoya alikuwa anasomesha watoto yake, alikuwa ana shida ya chakula. Kwa sasa hiyo mtu merudi mkoa maskini, kwa sababu hana kitu kingine ya kutegemea yoyote. Sisi hapa ni wafugaji. Sasa hiyo mali kwenda, shida ndio hiyo. Askari wako hapo Astu, polisi wako, hata jeshi wako, na inasemekana wakora wawili ama watatu wanatatisa community misima, na hata wanatatisa serikali. Hata juzi tu waliwa askari wengi huko Paraguay, kwa sababu najua ya kwamba waziri wa usalama ako karibu kutembelea Samburu tarehe 18. Yale ambaye sisi tunataka akikuja atuambie ya kwamba mbuzi yetu itaweza kurudi lini, kwa sababu watu wetu tutawaongelesha wakae na amani mpaka ile siku serikali watakuja kutoa muongozo. Sisi wote tukiwa leadership ya Samburu County tutaketi, tutamuongelesha na tumwambie yale ambayo tunataka tufanyiwe, ili uweze mali yetu iweze kurudi, kwa sababu isiporudi watu wetu sijui watafanya namna gani, kwa sababu ile mbuzi sasa imeenda ni zaidi ya 1000. Yale ambayo within 2 days ile ambayo imefanyika hapa na pale tena kwa boma nyingine, kijana hako hospitali hako na risasi imekatalia kwa shingo, hawezi tolewa kwa sababu imeingia mahali ambayo iweze fanywa operation. So wakati atakapofika tutapeana 1 week ya kwamba waweze kufanya hiyo kazi, waturudishie mali yetu, kwa sababu tutawaonyesha mahali iko. Hata kama anataka kuja kutumia na ndege, tuko tayari kama viongozi wa Samburu County
kuzunguka nao waangalie ni wapi watu wanaishi na waangalie ni nini kwa nini hao watu wako na ujeuri namna hiyo. Kwa sababu tumejaribu hata kutaka kuweka barabara hapo. County government tuko tayari kuweka hapa. Walikataa. Hata wakati ya barabara, wakati ya kukata hiyo land ambayo sasa imekatwa na wakati ya Uhuru Mwigai Kenyatta walikataa, ilibidi utumike satellites kufanywa beaconing ya mashamba yetu wapi. Kwa hivyo ni kitu ambaye serikali wanajua, na ile kitu sasa kama leaders ya Samburu County tumeshikana kutoka MCA mpaka governor ya kwamba tunataka watu waondoke na watupee amani, kwa sababu kama sio serikali sia pia sisi tutatafuta vile ya kufanya. Mimi ni mnyao hii maboma shungu, mimi niko hiyo waisi karibu na uwa, mimi nalala nyumba karibu, anasikia anabomoa nyumba, anabomoa geti kwasa, anabomoa mamlango ya boma ya Mbusi. Mimi nalala chini akakalala akatulia. Mimi niko shida na naona. Mimi niko watoto ya shule. Na mimi msujana simu kijana. Mimi niko kijana ye msujana ine. Na ingine ya university, na ingine ya college, na ingine ya secondary, na ingine ya primary. Na hii kitu yote natajika pesa. Na mimi hakuna pesa ingine, hii Mbusi yangu peke yake. Mimi hakuna haja kitu kingine nafanyia. Sisi tunalima samani, lakini sasa hakuna kitu nalima kwa sababu jirali imekuwa mingi wapo Samburu. Imekuwa maga karibu mbili haja lima mashamba. Na sisi hakuna kitu nakula, na hakuna kitu nasomea watoto wangu. Naona watoto wangu na nataka pesa mingi. Wakati ingine nataka 50,000, 30,000, 40,000, na hakuna namna sasa ya kufanyia hii watoto yote. Na najua watoto anapika university, na watoto na kama napata pesa, napata shida, naweza kupatia hapo hapo. Kwa sababu shida anapatia na shinda watoto, anapatia huo watoto na napatia hapo hapo. Ea tua, botol bai ani. Imet. Aku nak kita tahu lah jo. Ni ada ada nanti je. Kalau kita tahu, kita tu nanti kita tu kita itu je. Ya tu. Huyu mama ndio mama na ndio mwenye alikuwa ni mwanamke.